mukulimendo wewe wewe. Mukababe wewe ni kumumbali fumabali wewe mwenye mwile ota. Esene sinu kile viongozi bali yosai. Na hapa lazima niseme ukweli. Mheshimiwa Tamula, ulisaidia wa mnyinyi, ukasaidia Eseli, na wamekusaliti, wanataka kukuua. Mimi nilikuwa na nimerudi Fort Kenya kwa sababu ukienda peke yako watu wananiuliza kwa nini ulirudi Fort Kenya. Nimerudi kwa sababu ukienda Nairobi na uende peke yako uchakuliwe peke yako, unaenda kuwa mtumwa. Wakati wanakula watakutuma. I want to assure you that mimi nimerudi Fort Kenya, ninataka kusimama kwa Fort Kenya, na hii kiti I'm promising, I'm delivering very early in the morning, kwa sababu maendeleo huko vile nilitoka imesimama. Na mje mbolele umana Eugene bakamuru mikila bali nyape viongozi bali mweni nyeni yabe kiongozi ta. After all ese Uhuru nende Ruto bananga bamba kama pesa nimekuwe tamu more than 100 million maradaba kamia in the face na iwezi mungu mikilese kunda kupombo lwasita mbuleba remombuleba mnyara uwe nyo sila yosa nezi ubupayo si hondeta